Bwana, mimi ndio yule Nabii Mswahili. Mwanangu, ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keito Kae. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu shanikosesha penzi lilila kweli. Shiringi isho mniza wengi sana, ishavu njesha mauseano mengi. Licha ya kazini na pengine, wengi wanateseka kukosa thamani yote shiringi. Inavunjisha mani, inavunjisha penzi na mambo katha. Na inaleta chuki, inaleta furaha na mabala. Ishina kisimani na radini. Tena majera, shilingi, shilingi. Ime mfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi. Ime mfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Yaliyopita kwenye shilingi. Niliwahi kukuuliza chuma kwamba kuna lolote lile linaendelea kati yako na Edna, ukaniambia hapana mzee. Lakini mimi Mkude na kipara changu hichi, ninakuona hasa na kuona kabisa jinsi unavyomendea mendea kiti yako. Mjomba wangu anaumwa, ngashinda kumpa taarifa ina yote. Nje kumuona. Umempa mimba dada yake na chuma. Kile chuma wewe saizi kimelegea tu kwamba kinakuita shemeji. Mimi niko tayari kwa lolote lile, hata kama yeye amekosea njia. Niko tayari kwa maumivu ambayo mimi mwenyewe nimekubali. Wewe. Sasa kama anamuonea wivu dada yake. Aje sasa. Njomba. Nilikuwa naomba niende sehemu kwa siku kadhaa. Yangu acha tu. Nimekishona juzi hapo tena kimeshaachia tayari. Labda unaleta kufunga. Sikana kaso. Hiyo pesa ya kupeleka fundi. Wewe unakumbuka mimi na sindano ndani nauza. Hiyo pesa kwenda kumpa fundi mimi naitoa. Hiyo shilingi ya kwenda kumlipa yeye anifanyie kazi. 500 kubwa. Listen. Ibra. Hivi Ibra. Kwa nini mzee Mkude hataki mimi niwe na Eden? Kwa nini? Asa Michael, hilo mbona swali jepesi sana? Ni kwa sababu wewe ni kapuku Michael. Hauna shilingi, huna hadhi ya kutembea na mwanae. Okay, kapuku. Kwa mfano nikitajirika hafla, kwa hiyo mimi naweza nikawa na Eden kwa ajili ya kumwoa, si ndio? Samahani, kuna jambo hapa nataka unisaidie mara moja. Kuna namba ilishia kunipigia wiki mbili zilizopita. Kwa namba unisaidie hapa niangalizie nyoni. Wewe mpaka leo unashinda kuangalia call history kwenye simu yako? Bacha ujinga. Sikia. Hapo hivi.
unaingia hapa. Alafu unakuja hapa. Then kutoka hapa unakuja hapa na hapo unapata zote record zingine ambazo zilizoingia. Okay? See? Sasa basi mimi niko Sebren. Namba ni hapa. Niko naomba simu yako nipigie. Simu yangu. Kwa nini simu yako haina salio mpaka uchukue ya kwangu? Salio inayo, lakini sitaki ajue kwamba kumpigia kupitia simu yako, na ndio maana naomba hapo. Nisaidie mama. Poa. Dakika mbili basi. Wewe bwana wewe. Hebu acha kuota ndoto za mchana Michael. Eh? Yaani utajiri ni tunu tu ambayo mtu ana. Bibi, apatikani? Okay. Vipi, mbona umekata? Kawaida tu ni namba ngeni, kwa hiyo tuongee tu. Kwa ndo kama hivyo nilivyokuambia. Yaani utajiri ni tunu tu ambayo Mungu anamtunukia mtu. Sawa? Kwa hiyo hivi vitu usifikirie sana Michael. Listen Ibra. Kwa hiyo mzee Mkude akitaka kumuozesha binti yake kwa mtu tajiri kama anapotaka, inawezekana pia akawa hashindwi baadaye yule mtu kuja kufilisika akampokonya mtoto wake, si ndio? Ni kweli uko sahihi Michael, kwa sababu siku zote pesa ina nguvu sana. Achana na kitu kinachoitwa shilingi, kina nguvu ya ajabu. Mimi nakwambia. Kwa inawezekana. Hivyo. Hayo ni mawazo tu. Lakini unajua wakati mwingine mapenzi yana nafasi kubwa sana kuliko hata hiyo shilingi. Mimi siamini katika hilo. You're welcome. Let's go. Mimi niko Sabrina. Vipi, nimwamshe? Hapana, usimwamshe. Mwache alale hadi akesho. Maana siku mbili hizi zilizopita alikuwa hapati usingizi kabisa. Sawa. Vipi, hospitali anasema? Wala hata sikwenda hospitali. Kumbe kupa alipita msalimia leo. Kwa bahati nzuri akamwangalia, akaomba pia viti vyake vya hospitali vya nyuma. Akatoka, akarudi na sindano.
akamchoma ndio mpaka sasa hivi. Yeye popa kasema. Popa amemwandikia dawa. Karatasi ipo ndani. Amesema tumpatie nini siku tatu. Baada ya hapo tutazame hali yake. Yeye mwenyewe yuko kwa jambo. Ajambo, anakusalimia sana. Yaani dada zako wote kama wanajua. Hata kunipigia simu na kunisalimia. Popa yupo bize. Hata mimi anakaa hata mwezi hajanitumia hata message mpaka mimi nimtafute. Na yule mwingine si anaonekana. Nani? Kibu? Huyo. Na yeye yupo bize. Maana hata nikikutana naye mtaani inawezekana nisimjue. Achana naye yule. Sio mtu wa kumweka karibu. Haya. Kuna mambo yako. Asante. Baby. Za utokako. Kaka, unajua mimi nimetoka wapi? Unajua ulikotoka? Kwanza kuniambia kwamba siku hizo unanifuatilia ama nini? Ah, nalimu. Vipi tena, mbona naona na mizigo? Bila taarifa. Kuna tatizo? Kwa nini umefunga? Kuna nini unachokisema? Sina mbona nakujua nyayo. Si mnaongea ongea vitu gani kila siku anaita matatizo. Ndio hayo hayo yanasababisha nifunge. Kweli? Ah, ina maana Yesu alagutale amechukulia serious. Chuma bwana kwa yule akiliza kwa mimi. Gutale alikuwa anatania tu, kani kuta mimi nimekaa kijiweni. Kaja haa mjomba, naona ongera sijui na nini. Yeye ndo akasikia, anajua wewe kweli bwana. Sasa yeye mpaka leo baada hajazoea masiara ya Gutale. Gutale kila mtu hapa kijijini anajua kama yule mtu msiri. Leo hii chuma anafikiria kuja kufukuza. Hivi kwa nini nikikwambia jambo utaki kunielewa? Si unielewe tu. Sikwenda kule na mwanamke. Nilikuwa kule na mambo yangu tu mwenyewe binafsi ambayo yananifaa mimi mwenyewe. Wala sikuwa na chochote ambacho unadhania kwamba ni kibaya. Najua ulikuwa na mwanaume. Tena ni binamu yake na Alice. Haya, unataka kuniambia ulikuwa unafanya nini? Na si mara moja mnaenda naye pale. Nakusihi sana. Hayo maneno natakuyaongea mbele. Yatafakari kwa umakini mkubwa sana. Because otherwise, yatakuponza. Utanifanya nini? Ni bora ningekukuta na mwanamke ndani ya chumba, ningejua mnafanya nini. Lakini nimewakuta ndani ya chumba wanaume wawili. Janet! Janet what? Shilingi, shilingi.
Nahitaji kujua nini kinaendelea baina yenu nyinyi wawili. Mimi mwanangu, hapa ni kama katulaisishia sisi. Ndio ushafika nyumbani kwako. Safi, unajua unapendaka kuna kila kitu masiara. Hayo masiara unayosema hayo ndio yamesababisha haya madhara yote. Alafu unaniambia hivyo haya na mkeo. Wewe unapenda sana mimi nirudie mambo. Mimi sipendi kurudia jambo mara mbili. Unakumbuka tulishakaa tulishalizungumza na lishaisha. Mimi na Zawadi hatuendani. Na ndio maana leo nikamtoa nimempeleka nyumbani. Na hivi mizaliwe umekuja. Mimi hapa nikitoka mguu mosi mguu pili nikwenda kumpata hapa na kumalizia. Arudi kwao. Sio mnielewa. Ndio wasiwasi. Kweli sikudanganyi. Yaani wewe sasa hivi ondoa hofu hapa ni nyumbani kwako. Nakupenda sana. Nakupenda. Alafu sitaki sasa. Sasa hivi mimi za nimekuja hapa sitaki tena ufanye kazi ngumu. Maji nitachota na chakula nitakupikia mpenzi wangu. Sawa. Ndani. Jamani. Kwa nini hukuwahi kuniambia haya yote kabla? Sikuona kama kuna umuhimu kukueleza mambo mapema. Kwa nilikuwa nasubiri mambo yatengemae ndio nipate kukuambia. Hakika maneno ya ndugu zangu yanatimia. Kila siku walikuwa wakiniambia Beni yuko na wewe kwa sababu zake binafsi. Na nikawa nakutetea. Na mimi kila siku nilikuwa nakwambia huna haja ya kunitetea. Kwa sababu yes is true. Kuna sababu ambayo inanifanya mimi na haya. Nakupenda Janeta. Na ndio sababu peke yake mimi niko na haya. Japokuwa wewe unajaribu sana kuleta sababu zingine ambazo hazina hata msingi na wala hazipo. Mapenzi ni kuaminiana Beni. Kama huniamini, nawezaje kusema unanipenda? Mimi nikuuliza Janeta. Kama kweli sikupende, kwa nini nilifikia tu nikafunga ndoa na wewe? Labda ni pesa tu. Kama ndugu zangu ambavyo wananiambia kila kukicha. Unapenda sana drama mke wangu najua. Okay. Unampenda mtu kanuni na unafanya. Unashuka unaomba msamaha. Mke wangu. Naomba nisamehe. Samahani kwa kutokukuambia kwamba Junior ni mtoto wa Mariam kaka yangu. I'm sorry. Usiniombe msamaha kinafiki Beni. Nakumbuka kabisa Alice alikuja hapa. Nikakuuliza unamfahamu Alice? Ukaniambia hapana. Kwa hiyo unanipa nafasi ya kusema kwamba wewe unanitumia mimi kwa mambo yako binafsi? Na mpaka naingia ubia na Alice. Ilikuwa ni idea yako. Sasa unawezaje kuendelea kunifanya niendelee kukuamini? Na kuamini kuwa unanipenda? Mke wangu. Kwanza. Mimi sikuwa namfahamu Alice kabla. Alafu pili. Swala kuingia ubia na kampuni ya Mubashara.
Of course ilikuwa ni idea yangu, lakini si kwa sababu nilikuwa nataka niwe karibu na mtoto wa marehemu kaka yangu. No. Mimi niliona kuna pale kuna opportunity kwa ajili yetu mke wangu. Ndio maana nikakushawishi ufanye hiyo. Kama hilo nalo ni tatizo, nimekukwaza, nisamehe mimi. I'm sorry. Una uongo mzuri sana Ben. Na unastahili tuzo kwa hicho unachofanya. So you just keep on working. Edna. Habari yako Edna? Samahani. Naomba kuzungumza na wewe. Samahani kwa kukuweka muda mrefu. Usijali. Na pia samahani, na mimi naomba nitumie fursa hii kukuomba samahani. Samahani kwa kipi tena? Mara mwisho mimi na wewe tulionana ukanipa ushauri. Lakini najua kabisa nilikujibu tofauti, si kiungwana. Zilikuwa tu hasira. Niko naomba unisamehe kwa hiyo. Ah, usijali. Nimekusamehe hata kabla hujaniomba samahani. Nashukuru. Zumuni la samahani, kabla haujaongea nilikuwa naomba kuna kitu nikwambie. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuonana mimi na wewe. Usinipigie simu ya kuonana, usije nyumbani kwetu. Mimi sasa hivi nina mtu wangu. Hebu vuta picha, akitokea hapa ghafla akinikuta nimekaa na ex boyfriend wangu atachukua picha gani? Ex boyfriend? Kwani mimi nimewahi kuwa na wewe hadi unaniita ex wako? Haujawahi kunipenda wewe bado. Katika kipindi chote ambacho ulikuwa na mimi katika mahusiano, ulijitongozesha kwa Dent. Kama sio uaminifu wake kwangu kama rafiki yangu wa kweli, basi angekuchukua kirahisi. Pole sana kwa ile kukuta Eden. Na nasikitika sikuwepo kwa ajili ya kukutetea. Nisamehe. Mwili ulinisaliti. Japo akili ilitamani nifike ulipokuwa na nikuokoe. Niliumia sana. Naumia sana. Wala usijali chuma. Haya alishapita. Pole na wewe. Maana nimesikia umepata ajali na umeumia mkono. Mimi sikupata ajali. Kumbe. Nilishambuliwa na mtu aliyetaka kukuua wewe. Inamfahamu. Na nina ushahidi kuwa yeye ndiye aliyehusika kutaka kukua. Hivyo akaona aninyamazishe. Ni nani huyo? Na umejuaje? Nilimuona akichota nyayo zako. Nyayo zangu? Ni nani? Ndio maana siku ya kwanza nilikwambia mchunguze vizuri huyu Dent. Kwa nini mara ya kwanza alikukataa? Halafu sasa hivi anakufuata tena mwanini?
kwanza nataka ujue kuwa sijajitongozesha kwa David. Nilimweleza hisia zangu, nampenda kama binadamu. Najua mimi ni msichana, nimeelewa kwenye malezi ambayo unatakiwa usubiri mwanaume akufuate. Mimi siko hivyo sasa. Nikipenda huwa nimependa. Na moyo wangu haujamwona mwanaume mwingine zaidi ya David. Sema usemavyo. Semeni msemavyo. Ungana na watu wote. Moyo wangu hautokoma kumpenda David. Kama una uhakika na huo uchaguzi wako, ni sawa. Ila kama umemchagua David kwa sababu ana pesa zaidi yangu, trust me, utanikumbuka siku moja. Utalia kilio kibaya sana. Nakuombea sana upate mwanamke atakayekupenda na kukuheshimu. Kwani Saju wewe ni mwanaume special na unastahili kupendwa. Ndio maana ina pande mbili tena zisizofanana. Inaweka tofauti.
Bwana, mimi ndio yule Nabii Mswahili. Mwanangu, ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Nguru asije kuwa nguruwe. Kwa sababu nguru kimficha, watu ndo watazidi kumtafuta kujua kwamba nguru yuko wapi. Lakini ukimweka wazi, kila mtu atashangaa, nguru huyo achana naye. Kwa hiyo chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keito Kae. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Hii ndio ile mamba kapata mimba, yani kama mamba kaingia mkenge. Nabii Mswahili hapa. Thank you much very you.